si unajidai. Wewe Temba. Dogo soge hivi dogo. Mwambie Temba afunge hapa apeleke polisi. Kaa vizuri. Na t-shirt yake hiyo hapo. Unavaa kizuri vizuri kumbe mwingi. Akina mama tunahangaika sana. Lakini vijana wataki kufanya kazi. Wanataka ukipita tu chochoroni wanakukaba. Kama hivyo. Kwa nini asifanye kazi kijana mdogo kama huyo? Leo naona mzazi kama amekulea. Sivyo sivyo, mara unatangatanga unaenda huko bado mdogo. Ndio mambo ya kuwa chokola mjini, unaanza maisha ya kuiba. Kwa ambayo ilianzia tarehe 22 28 mwezi wa pili hadi tarehe 6 mwezi wa 3. Kama ilivyo kawaida ni katika operation tu zetu za kawaida katika kuhakikisha miji yetu inakuwa na amani na usalama zaidi. Katika misako hiyo tumeweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa wapatao 15. Lakini na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiporwa katika majumba ya watu. Tarehe 28 mwezi wa pili ambapo ndio siku rasmi ambayo tulikuwa tumeanza na msako huo katika majira ya saa 4 mchana maeneo ya Nyankumbu, tuliweza kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa na simu aina ya Tel na laptop Dell moja, mali ambayo iliweza kutambuliwa na mwenye na mlalamikaji. Tarehe 28 siku hiyo hiyo mwezi wa pili majira ya saa 6 maeneo ya Nyankumbu pia tulimkamata mtuhumiwa mmoja. Mtuhumiwa huyu alikamatwa akiwa na kompyuta aina ya Dell, CPU moja, keyboard moja, chain ya silver moja na television aina ya tanda inchi 19 flat screen. Vitu vyote hivi vilitambuliwa na mlalamikaji. Tarehe 28 mwezi wa pili siku hiyo hiyo maeneo ya Nyankumbu, mtuhumiwa mwingine alikamatwa akiwa na television ya aina ya LG 32 flat screen, laptop aina ya Dell 2, television aboda inchi 49 flat screen moja na television LG inchi 32, na mali zote zilitambuliwa. Tarehe 1 mwezi wa 3 tukiwa tunaendelea na msako huu huo maeneo ya Mbugani, watuhumiwa wawili walikamatwa wakiwa na deki moja aina ya Samsung na television moja aina ya Mobisol flat screen. Mali hizi zote zilitambuliwa na walalikaji. Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu maeneo ya mission, mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na simu moja aina Tecno line 32 za simu, vifaa vya kuvunjia, kasha za simu 27. Tarehe 2 mwezi wa 3 majira ya saa 11 mission, mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na simu moja Tecno na begi moja la nguo, mali ambazo kwa ujumla zilitambuliwa. 3 mwezi wa 3 maeneo ya miti mirefu mjini Geita hapa, mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na television aboda inchi 19 flat screen, laptop moja, HP deki moja, LaTeX na sabuva moja na speaker mbili. Vitu vyote hivi vilitambuliwa. Tarehe 4 huko maeneo ya miti mirefu mjini Geita, mtu mmoja pia alikamatwa akiwa na simu moja aina ya Tecno Canon na simu moja na TV Samsung inchi 42 na LG 2 flat screen na laptop aina ya Dell. Vitu vyote hivi vilitambuliwa. Jumla ya watuhumiwa kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali walikuwa 15. Na kati yao watuhumiwa 9 wameshapelekwa mahakamani kwa maana kwamba waliguswa na vitu ambavyo vilikuwa vimekamatwa. Lakini mpaka sasa hivi mali ambayo bado iko ndani kituoni ambayo ilikamatwa katika mtiririko wa msako huo katika kipindi chote hicho ambacho tumekiainisha ambavyo pia havijatambuliwa, tuna television flat screen LG inchi 42, tuna television flat screen home base 24, tuna television flat screen aboda inchi 49, tuna television flat screen aboda inchi 19, tuna television flat screen tanda inchi 19, tuna television flat screen mobisol inchi 19, tuna sabuva aboda moja, tuna speaker mbili, tuna sim Tecno, tuna sim Tecno, tuna Tecno tena boom, tuna sim Blackberry
moja, tuna laptop HP moja, tuna DVD deck moja, tuna sabuva, si piano moja na speaker mbili. Hivi vitu bado viko vituoni, havijaweza kutambuliwa. Nichukue nafasi hii pia kwa kutumia vyombo vyenu kwamba popote pale ambapo tulikuwa nasikiliza wananchi wa Geita waweze kufika kituoni na kuweza kuvitambua vitu hivi ili tuweze kuendelea na mashauri haya ambayo tunayo hapo kituo cha Geita.